ni no ke mo de kire o si no ne tafari ra ya managi makiumia na maito wa kaunti ya Laikipia he no do marenda gwitikirio na ne mugutwitikiria tuge wanda da yambo kurukudu tuga tumendeke Chodia guichomwea, gako vikie Ureage mosere, wambasi mati Ona mosere, wambisori Todi kembe, gako vikie Todi nga gutembese Otugeragia shigi moya kutwalio guku mwene uyo wa kaunti ya Kirinyaga Kuliage kudikia inua mama marasherete No marariga niruate guku ni kwa Minji no ndekeneti atumia ainua mama nikiki urua aruguru otie moto totometi athia karereria Mount Kenya ndirari ata mutongoria wa Mount Kenya nyondo yureto ni ando wa Mount Kenya tukifanya mkutano tutasema nani tumefanya kingpin wa Mount Kenya oh no umatomete mari ye uboro wa 2022 hakuna hiyo tulikata mare kanjarie niki juga kadi kauge mare kanjarie niki choti kwenda movave medikirie na messi rio butura uga choti kwenda meme na tuge ona rairo su enda guka guko gwitu Mount Kenya tumunyite ogeni nemo kwenda tothie na korea Hakuna hiyo tulikata. Tugetigana na ishi ngutware nginyagia moro na shushu timukenu. Ate shushu wita kwatia. Ninaitwa Mire Waja au mama foyo au mama foyo. Niraigua matawa ni marairwo kou na riu farai huire nduma. Yote ni baya. Ukielekea juu nikisa ukielekea ya ustari nikisa ukitaramuka ya chini nikisa. Yote barabara ine yote nikisa eh wafuyu eh giza kana kiza tahuga ringi ukielekea juu nikisa ukielekea ya ustari nikisa ukitaramuka ya chini nikisa yote barabara ine yote nikisa na aishia ya tamarenda atia sasa tunaona sasa hiyo watu wako na mpango manakuja makangoa hiyo kitu we wacha wacha muturudishia hiyo manini mastima na mastima bili igine ya kona chofu hata hiyo inaarifika na yeye ni kungoleo kitu kama hiyo na ngirikia gutige na mbisha ya airitume ya mararu ira mwana kewita kwa kevo kevo huyu ni nani? Kevo sasa itabidi uchague unataka nani katikati ya huyu na huyu no ndio ikana hihi ni weigwiti ya tethi kotori kevo na mbrayo Ni wrong number. Kevo akini delete. Brian ani download. Sema. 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 Brian ani download. Kai. Mimi si amekena. Mpenda pinches. Uyo uyo pita kama limkana Yesu mara tatu. Mimba ni kitu. Hey, utajipanga. Na usisahau uyo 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 pita. Ni ndugu yake Kevo na Brian. Ha! Hello! Managi makiumia. Jitaguo jenga. Wanda na yambo kurukudu. Tuga tumendeke. Hey! Neko wadhi ya waititu.